Baada ya kampuni ya Samsung kuanza mwaka 2020 kwa kuzindua simu mpya za Samsung Galaxy Note 10 Lite na Galaxy S10 Lite, hatimaye kampuni ya Samsung iko mbioni kuzindua simu mpya ya Samsung Galaxy S11, simu ambayo ina sifa lukuki zaidi. Miongoni mwa sifa hizo ni kwamba simu hii inadumu na chaji kwa muda mrefu zaidi. Mimi ni Abdul Magana, ungana nami mpaka mwisho upate kufahamu sifa na bei ya simu mpya ya Galaxy S11. Kwa upande wa kioo, simu hii ya Galaxy S11 inakuja na kioo kikubwa cha inchi 6.9, kioo ambacho kina teknolojia ya Dynamic AMOLED, kikiwa na resolution ya 1440 kwa 3040 pixel. Kwa upande wa kamera, simu hii ya Galaxy S11 inakuja na kamera bora zaidi, hususan kamera za nyuma ambazo zina uwezo mkubwa zaidi. Simu hii ya Galaxy S11 inakuja na kamera ya selfie ya megapixel 10, ikiwa na kamera tatu kwa nyuma. Moja ina megapixel 108 ambayo ndio kamera kuu, na kamera pili na megapixel 13, na kamera ya tatu na megapixel 8. Na kamera zote hizi zinatumia teknolojia ya digital zoom pamoja na teknolojia ya 5 kwa optimal zoom, ikiwa na teknolojia ya auto flash pamoja na face detection. Face detection hii ni teknolojia ambayo inasaidia kutambua uso. Yani kamera za simu hii ya Galaxy S11 zina uwezo wa kutambua uso. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii ya Galaxy S11 inakuja na processor ya Exynos 9 Octa 990 chipset, ikisaidiwa na RAM ya GB 8 pamoja na ukubwa wa ndani wa GB 256. Kwa upande wa betri, simu hii ya Galaxy S11 inakuja na betri kubwa ya 4500 mAh, betri ambayo inatumia teknolojia fast charge, ikiwa na uwezo wa kudumu na charge kwa muda mrefu zaidi. Kwa upande wa bei, simu hii ya Galaxy S11 inatarajiwa kuingizwa sokoni mwezi Februari tarehe 11, ikiuzwa kwa dola za Marekani 1031, ambayo ni zaidi ya pesa ya Kenya 1,104,233, ikiwa ni zaidi ya pesa ya Tanzania 2,003,073. Kumbuka bei hizi zinaweza kupanda au kushuka kulingana na kupanda na kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei za simu mpya za Galaxy S11. Kama utakuwa na chochote, usisahau ku drop comment yako hapa na usisahau ku subscribe pamoja na ku share.